Njigiri. POSA yenu hii, Tanzania, POSA yenu hii. Hello to all the rappers who from Tanzania. Leo niko hapa na ujumbe wa kuambia. Nyote mulodhani kali kawashambulia, ili hali gemu yenu sahi kayonesha njia. Kawapa idea, kawasaidia. Baada ya kumshukuru nyi mnatushambulia, wakati mlipo sasa sisi tulishapitia. Enzi hizo za kolona shiski, jua kali Juliani, fundi Franki kwenye history. Noninu kwa fulani hadi leo tupo sisi. Tofanya mambo kima lengo mtatuweza vipi? Wakati hamu rapa ndo rapa aliyebakia, kisa pidi bili nasa mapiano amevamia. Bwana misosi mpaka leo hajui atatoka lini. Nikideli unabonga na show pewi kwa nini? Ipo piano siyo siri haina ladha kabisa. Kisa naibia mademu na kuwaza maisha. Ya mitungi, bangi, sigara na shisha. Lafu mnataka motra eti awaze the future. Kila msodoki, bora tunge nyamaza kauli kosa cha kuongea. Kuliko kujikoki na maneno ya umbea. Uliza shoro gwang stamina atakwambia. Malindi breeze point kipe nilifanyizia. Kwenye rap battle, nikamgeuza denti nikamungiza kwenye daro. Siyo kado, siyo rapture. Hadi young lunya, wote wanapochana na sound kamba wamefinywa. Semu za siri na chungu chungu kwa mauti. Ongeni Kiswahili la kizungu zungu. Aha, wala mutufati. Kwanza mkiacha dumba kwa mapu hamuonekani. Wajancha bali wa yumbi mna uyumba si utani. Mikwancha majumba mna yuposti Instagram. Jote fake hadi views iso habari tofahamu. Sema nchi yenu nye inachekesha sana. Hadi sekta ya mziki megeuka mbuga wa nyama. Ukiacha simba, chui, hadi tembo anaimba. Ama kweli bado sana kwenye mziki ni makinda. Sio maendeleo hata swaga tawazidi. Na kuwaonesha upeo watulipo inabidi. Muje tena vizuri ndo ujanja mfaidi. La sivo ntawaponda bila azma kwenye ligi. Ni waza mjajua kwamba kazi tunaijua. Ndo kisa Marekani uongozi tukauchukua. Kupitia Obama Kenya sahi historia. Fikiria alafu mulizeni. Mama Samia posa yake ngapi tujulisheni. Iwe tayari kupikwa gashagwa. Anataka jiko na sisi wananchi tunataka mgeni. Kaka Asante sana kaka Braza, dolali, bwana kaka Braza.